Hey, oh yeah, who's the man? Bona kwenye bebe na leto tan. Ambia makarawa talala ndan. Saidi kambal, that's rule number one. Nimepata do and I want some more. Na nesita with the best and receive control. Hey, man utakufa bro. Kambali saidi yangu utakula blow. Nisikia wana nitaka kabido amenifata. Mtengwa kakula tu missing. Ngoma nisha ipata wadhi wa shadata. Sa kwangu anaanza tu dissing. Manza na deep to kissing. Watengwa ni black na listing. Arabian girl nampenda. Ass ni thick but waist ni slender. Chocolate skin nampenda. Penda, like it napenda. Asalama as Alaikum, alaikum, salam, can I have you for breakfast? Anadai ni mpeleke ndani ya room ni mwonyeshe mastingo za desert. Oh boy, ani come to theta, fuck that quiz and it's a escape plan. She's a bad vibe, repellent, perfect skills na mutanga pro.